Ndugu, kuna vyanzo kinauzwa hichi kama unavyoona, hii tunapima mita kwa futi. Hii futi 51, fanya futi 50. Mbona vizuri hapa, futi 50 hiyo inaenda ile, umeona kule hali mapana ya futi 50 na hichi kiwanja unavyokiona hichi da kule kote. Sawa, chote hichi navikiona hivi, ngalia vizuri hapa, chote hichi. Naam, hichi kiwanja kinauzwa hichi, ngalia vizuri namaliona ile. Mwisho hapa alisema ukuta kwenye mstimu. Basi je, shaliona zanga namna nauza hivi, naweza mmeelewa vizuri. Inakuwa hiyo, shekhe wangu, naona hii mapana yake ni futi 72. Hii futi umeona, hii sababu futi 72 na huu ni urefu futi 72, lakini mapana yake ni futi 52 pia. Nadhani mtakuwa mmeelewa. Na mapana tunatoka hapo huko, ile namna mnaliona ile, kuanzia ukuta ile pale pale kwenye mgomba mdizi pale, naona pale, nakusudia hapa hapa, tokea hapa kwenye mgomba mdizi, unaona hapa, sawa eh? Mama, hebu simama hapo kwenye pembe. Mesikia? Mama hapo kwenye alama. Futi 52 hizi, 52 marefu 72.